kama hunu taga hili natakiwa likatwe tangu mwanzo huko. Sawa. Lakini kwa sababu ya kuona utapoteza mataga mengi, sasa mwaka huno utakata hapo. Naona? Utakata hapo. Next season hili utakuwa limekuwa sana. Sawa. Hili utaliandosha, utakuja kukata hapa. Okay. Naona, lakini kwa sasa uweza kuwata hivo. Okay. Waingia upepo vizuri. Sawa. Waingia mwangaza vizuri. Okay. Muhimu ni haya mataga kuya kata flat, kwa sababu ukia kata flat ndio yale mafundo kufunga. Sawa. Na utakuta mara nyingi haya mataga ya ndani yasopata yua, yasopata mvua, hayazai. Okay. Sasa wewe utakuwa umeacha ili ukifikiria utapata korosho nyingi. Kumbe ndo utakosa korosho nyingi. Mfahamu eh? Na msumeno pia si msumeno wote ambao naweza kufanya mambo haya. Okay. Msumeno inayofanya mambo haya ni msumeno wa kuvutia nyuma. Okay. Kuna msumeno wa kukatia mbe, kuna msumeno wa kukatia nyuma. Kwa hivyo huu msumeno wa kukatia nyuma ndio mambo yake, ama ndio kazi yake. So ukiona zitaga zikavu kana uzitoe, kwa sababu ukizitoa itasambaza ugonjwa ile sumu. Wewe waweza kuona waumaliza mti, lakini wa na je, kuna muda fulani ambao utakikana uprune ama uweza kuprune wakati wowote? Vizuri ni wakati wa kusi. Okay. Fanya prune vizuri, kwa sababu bila shaka huwa mti umeutoa kwenye ile mazoea yake ama kwenye target yake. Okay. Vizuri ni wakati wa kusi, lakini hata wakati usipokuwa kusi pia haipingani, lakini bora zaidi ni wakati wa kusi, kwa sababu kuna mvua itakuwa yapita pita. Okay. Itakuwa yasaidia ule mti. Wewe utaona huu baada muda si mrefu, hata mwezi ni mwingi, utaona utaanza kushuka. Na ndibo na mwembe ni miti tofauti. Okay. Kimaumbile, kwa sababu mwembe ukiufanya prune watoa mataga mapia. Ukitoa mataga mapia huwa hauzai mwembe, lakini mkorosho ukitoa mataga mapia baada ya kukomaa ile mataga ya mkorosho huwa wazaa kabisa. Kwa mfano sasa hivi tuko kwenye mvua ya kusi, tukitoka kwenye kusi tutaingia mvua ya kilimo. Mvua ya kilimo tulipokuwa wadogo tumezoeleka kwa wazee wakisema kwa sahii ni mvua ya mabibo. Kwa ni mvua ya kilimo. Sasa ile mvua ya kilimo ndo hufanya mkorosho uzae. Okay. Lakini sasa hivi huwa ni wakati wa mti kujijenga yani. Okay. Yeah.